tunatumia maji ambayo ni machafu tukua tunachangia na mifugo. Na mfano wake ni hiki kisima mnachokiona hiki hapa. Ndio tukua tunatumia maji ya kunywa kupigia shughuli zote. Na baada ya hapo ikaja shirika la Islamu. Wakatuletea kisima chao ndicho hicho hapo. Ni visima ambavyo viko wazi. Ina maana awe mbwa awe fisi ni kuogea umo umo, kunywa umo umo, na sisi tukija asubuhi ni kuchota. Lakini tulikuwa hatuna jinsi ya kufanya. Tulikuwa tunachangia na mifugo hivyo hivyo. Lakini kwa sasa hivi kutokana na shirika la Yene na Foundation, kwa kweli tunatumia maji ambayo ni mazuri, ambayo ni safi na salama kwa utumiaji kwa shughuli zote. Lakini sana sana tunatumia kwa ajili ya kufanya nini? Ya kunywa. Lakini haya maji ya madimbwi bado tunatumia kwa njia ya kufanya nini? Ya kufulia. Kwa sababu tukiyatumia haya kwa mfululizo visima vitakauka, kwa sababu visima vyetu ni vya kina kifupi. Kisima tunashukuru kwa kuwa tumepata maji mazuri. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunachota maji mabaya. Tunaumwa michango, kuharisha, mara tumbo kusokotwa. Sasa hivi naona ni kama tunataka kuvipona. Tulikuwa tuna uhaba wa maji na tulikuwa tuna maji machafu zaidi. Ila kwa sasa tumepata maji safi, tukaachana na maji taka. Tunashukuru wakina mama. Nao kwa sasa nao vile vile wanashukuru kwa sababu wamepata huu msaada ambao kidogo walikuwa hawajawahi kupata. Na wao pia wanawashukuru na kulishukuru hili shirika la Elena Foundation. Ameokoa maisha ya watu. Amerahisisha utoaji huduma wa serikali ambayo ni jukumu la msingi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunafarijika na uwepo wa shirika hili katika wilaya yetu ya Chato. Na mimi kama mratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, ukiwa na shirika kama ile Elena Foundation, hata uratibu wangu unakuwa rahisi, kwa sababu mimi naona fahari ninaporatibu mashirika ambayo yanatoa huduma kwa watu, ambayo yanaboresha ustawi wa watu kwenye kupata huduma za maji, huduma za elimu, huduma za kiafya na kadhalika.